hata wale watu ya Mount Kenya Foundation walikuwa wanapinga uongozi wa William Ruto na sisi. Ningetaka kualika hao kwa roho safi wakuje tujenge Kenya pamoja. Wale watu wote 16%, kwa sababu sisi tulikuwa 84 watu ya William Ruto. Raila alikuwa na 4%, Uhuru akamuongeza 12%. Si ndio? Pale 2017 Raila alikuwa na 4%. Amepata 16. Rais wetu amemuongeza 12%. Sisi tukakuwa 84%. Wale wote walikuwa wanaenda kwa huyo mzee wamefuata Uhuru Kenyatta. Kwa roho safi, kama kiongozi wenu hapa Mlima, tafadhali ni joni, tuungane, tujenge Kenya, tuende pamoja. Sisi hatuna nafasi ya kumfuata mtu yeyote, ya kusema huyu alifanya, huyu akutunga mkono, wale walitupigia kura, wale hawakutupigia, wote ni wa Kenya, ni watu ya hapa, na mwalika leo mchana, mkuje tukae, tuungane na serikali mpya, tupeleke Kenya mbele. Ni kwa hivyo tu. Ni mwagwa tomamu kile.